Kuwa kwanza kusubscribe katika channel yetu ya Ipsos TV ili kuwa unapata video zetu mpya kila siku. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata Selemani Mabula Sita mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Seke mkoani Mwanza, kwa tuhuma za mauaji ya mama na mtoto kwa kuwakata vichwa kisha kuvitenganisha na viwiliwili. Inasema kwamba mtuhumiwa huyo amekamatwa akiwa katika harakati za kutoroka akiwa kwenye basi la abiria lilikuwa likielekea mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema hayo leo Jumatatu Novemba 27, 2023 wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu matukio mbalimbali yaliyotokea mkoani hapo yakiwemo ya mauaji. Kamanda Mkama amesema mtuhumiwa huyo anadaiwa kufanya mauaji hayo Novemba 24 mwaka huu alfajiri katika kitongoji cha Ilangali, kijiji cha Mavimba, kata ya Milola, wilaya ya Ulanga, ambapo anadaiwa kuwaua Mwanaisha Matele mwenye umri wa miaka 37 na mtoto wake Baraka Maita mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Mavimba. Kuwa kwanza kusubscribe katika channel yetu ya Ipsos TV ili kuwa unapata video zetu mpya kila siku.